Watoto wamelala. Yeye watoto wamelala. Soko imekuwaje leo? Soko imekuwa mzuri. Hata nimekuwa pesa ya chama. Hiyo pesa nimenunua mattress yetu mpya. Ile yetu mzee nimeuzia kina mama Pauline. Ati nini? Nimeuzia kina mama Pauline ile yetu mzee. Mattress yetu. Si ndio? Papole, chukua hii matresi mpya, unipe yangu mzee. Papole, fanya hivi. Kujoni ya kimi nisindikisha tukuna. Ita pia Pauline. Lakini Pauline nako class. Ni sawa, tutukiwa wengi, ndiyo mzuri. Wacha kuuliza kuna nini, tunambia hapa. Sikizeni, tunasa operation, linda matresi, sawa sawa. Ita umba. Usihangaike kulinda pesa zako. Tumia M-Pesa kujifungulia akaunti ya Mshwari. Uweze kuhifadhi kiwango chochote cha pesa kwa simu yako.